kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa joyce mye ministries wale wanaoishi kwa hisia na kulingana na hisia wamo katika hatari ya kuwa na mazoe ya mabaya kihisia lakini kuna jibu lake hebu natuangalia zaburi 131 kuna vifungu vitatu katika zaburi hii na vyote vinasema kitu kizuri sana bwana moyo wangu hauna kiburi wala macho yangu hayainuki wala sijishughulishi na mambo makuu wala mambo yanayozidi nguvu zangu hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kunyonya kifuani mwa mama yake roho yangu ni kama mtoto aliyeachishwa kunyonya e hey israeli umtarajie bwana tangu leo na hata milele tunapaswa kuwa na kina katika maisha yetu tunapaswa kuishi kwenye kina na si juu tu bwana alikuwa na ujasiri wa kuniambia miaka kadhaa iliyopita kwamba nilikuwa mtu asiyekuwa na kina na sikujua jua alikuwa namaanisha nini na kwa hivyo alinipeleka katika gazi mpya za kiroho na moja ya maandiko aliyonielekeza kwayo ilikuwa luka sura ya tano namini ni luka sura ya tano. Za kwanza wangapi miongoni mwenu hamtaki kuongozwa na hisia zenu wakati wote hampendi kudhibitiwa na jinsi mnavyohisi sawa sasa nataka kuhakikisha mnaelewa hili mm. mtahisi vitu lakini mkiacha kuviruhusu viwadhibiti mtavihisi kidogo na kidogo na kidogo lakini huenda kuona kiliiluwi akichipuza mara moja moja lakini si lazima awe chura luka tano kifungu cha kwanza ikawa makutano alipomsonga akisikiliza neno la mungu alikuwa amesimama kando ya ziwa la genesareti ziwa la galilaya akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao akaingia katika mashua moja ndiyo yake simoni petro akamtaka ipeleke kidogo pwani akaketi akawafundisha makutano ya watu akiwa katika mashua nadhani angekuwa amekaa karibu na pwani watu wangeingia kwenye mashua naye ndipo akawaamuru waisongeze kidogo kutoka pwani akaketi hapo na akawafundisha watu na alipokwisha kunena alimwambia simoni petro tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki tweka mpaka kilindini ikiwa tunaishi maisha ya kukosa kina kirefu hatutaweza kamwe kupata kuvua baraka nyingi tunazozitaka maishani mwetu hatuwezi kuwapata wakati kila kitu hakina kina na petro akamwambia na ninapenda vifungu hivi hivi vilinifunza kweli miaka mingi iliyopita simoni akamjibu bwana mkubwa tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tumechoka tambua anamwambia vile anavyohisi tusipate kitu lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu tena sasa alichofanya petro ni kwamba alimwambia yesu jinsi alivyohisi kile alichotaka na kile alichofikiria sidhani tutafaulu tayari tumevua samaki usiku kucha hatu kupata chochote tumechoka sana sijisiki kufanya hivyo sitaki kufanya hivyo lakini kwa kuwa umesema haijalishi ikiwa ninataka kufanya au ninahisi kufanya au ninadhani ni wazo zuri nitafanya hivyo tu kwa sababu umesema nifanye hivyo sasa hapo ndipo aliacha kukosa kina na sasa akaanza kuwa na kina katika maisha kwenda ndani kunamaanisha kuacha kuishi kwa kufuata vile tunavyohisi hizo isiani zetu na tunasema ninazo, ni nazo lakini hazita nimiliki inamaanisha tunajua neno la mungu na tunaweza kungamua ikiwa vile tunavyofikiri vinaendana na neno la mungu na ikiwa ni gasi yetu zinazoingiza katika akili zetu na adui tuko pamoja au ninawaambia mambo mengi mpaka mwezi kuelewa hatuelewi nini ni sahihi na nini ni makosa ikiwa hatujifunzi neno la mungu nitajuaje ikiwa mawazo yangu ni sahihi au si sahihi ikiwa sijui neno la mungu hatujui hivyo ndivyo shetani hutudanganya kwa sababu kama evi anavyosema ni kwa ujinga lazima tuelimishwe katika neno la mungu lazima tuamini kwamba huu ndio ukweli pekee uliyoko lakini utajuaje bibilia ni ukweli hakuna ukweli wa aina nyingi inawezekanaje kuwe na ukweli wa aina nyingi na uwe ukweli amen yesu alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi nanajua kuna watu wengi duniani ambao hawapendi kuamini hivi lakini mnajua kwa nini hawapendi kuamini kwa sababu wanataka kufanya kila wanataka kufanya watu wote wanaodai hawamwamini mungu kama ingekuwa inawezekana kumwamini mungu na bado wakaendelea kufanya watakavyo basi wangemwamini mungu haraka sana yote yanahusu hiari ya mtu lakini ukilijua neno la mungu asi haijalishi unahisi vipi au unavyofikiria au unavyotaka unaweza kwenda ndani zaidi jamani mnaweza kwenda ndani zaidi mnaweza kusema niko ndani zaidi ya hivi sasa nina kina katika maisha yangu je kuna mtu yeyote hapa yuko tayari kwenda ndani zaidi mnajua nini ninaweza kuwafundisha hivyo na kumwombea upako wa mungu uwe juu yenu ili mweze kuelewa lakini hebu niwaambie kitu nyinyi pekee ndio mnaweza kwenda nyumbani na kutenda hamwezi kufanya hivyo bila msaada wa mungu ikiwa mnahisia fulani juu ya kitu fulani na mnajua mungu anataka usifuate jinsi unavyohisi usidhibutu kujaribu unasema mungu nisaidie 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 mungu ukinisaidia niko tayari na usikate tamaa wakati ni vigumu msichoke kutenda wema maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho ndiyo kwa wakati wake mtazimia roho haleluya wakristo wasiokuwa na kina ni wakristo wasiokuwa na furaha kila kitu kinategemea vile wanavyohisi na hisi na hisi sihisi hisi, hisi, si hisi. hebu angalieni waibrania tisa kifungu cha 8 atatupa taji la maua badala ya majivu jamani hisia zangu zilikuwa mbaya kwa sababu nilikuwa nimeumizwa na inashangaza sasa hivi nikiwa thabiti jinsi hii na yani ilichukua muda ndio sasa mimi ni hatari <laughs> <laughs> safi kama huku msikia amesema ilichukua mda muda mm, mrefu sipendi kusema mnajua nini mungu hutubadilisha kutoka utukufu hadi utukufu polepole pole. na unapata kuendelea jinsi unavyoendelea kuna kitu hapa ambacho kinaweza kuwasaidia jifunze kufurahia maendeleo uliyoyafikia na usiangazie yale mambo ambayo bado yanahitaji kushughulikiwa kwa sababu mungu hajakukasirikia anakupenda hii ni kwa ajili yenu mnajua mungu alinipenda wakati nilipokuwa nimeharibika kihisia lakini si kuwa na furaha wala si kuwa shahidi mzuri mungu anakupenda hivyo hivyo huna haja ya kujikasirikia mwenyewe huna haja ya kufikiri kwamba mungu amekukasirikia lakini itachukua mda sitawadanganya lakini ninaamini hili ninaamini kwamba ukipata mafundisho yaliyo sahihi ninaamini si lazima ichukue muda mrefu kama ilivyokuwa kwangu kwa sababu mnajua nini hakuna mtu aliyeniambia mambo haya sikuwa na mtu wa kuniambia haya mambo ninayowaambia ilibidi niyajue haya kupitia kulia kwingi na uchungu mwingi na hatimaye nikaanza kurudi na kusoma vitabu vilivyoandika katika karne ya kumi na sita na kumi na saba na nikatambua kwamba imani haikuniletea kile nilichotaka kwamba wakati mwingine ilinipitisha katika mambo ambayo siku yataka na kwamba mungu alinitarajia niwe thabiti Amen. nilijiunga na vuguvugu la neno na imani katika miaka ya sabini na nikapata mafundisho mengi juu ya imani lakini nikakosa kuwa makini nikidhani kwamba ningeweza kutumia imani yangu ili nisipatwe na shida yoyote na hiyo haisaidii kuna imani ya kumwamini mungu akupe kitu na ikiwa hukipati basi kuna imani ya juu ambayo itakuletea kitu Mmenisikia nimesema kuna imani ya kumwamini mungu akupe kitu lakini ikiwa hupati basi lazima ufikiria kwamba mungu ana kitu kizito zaidi katika nia yake kitu kizuri zaidi akilini mwake na pengine kile huhitaji ndicho hicho kitu nachotaka huenda si kule kupandishwa cheo pale kazini ndiko kutakako kusaidia kiroho huenda si kuwao ukuolewa sasa kutaka kwa kusaidia kiroho huenda si kuondoa lile tatizo dakika hii kutakako kusaidia kiroho huenda mungu anajua kwamba unahitaji kuenenda katika jambo hilo kidogo unahitaji kusubiri zaidi unahitaji kuvumilia kidogo kwa sababu anapenda akubadilishe wewe kuliko kubadilisha hali zako hapo ni kwenda ndani zaidi hiyo ndiyo maana ya kwenda ndani zaidi unapaswa kuamua usiku wa leo mungu sijali itachukua muda gani sitakata tamaa sitakata tamaa sitachoka ndiyo natumaini tutapata upenye wetu haraka lakini ikiwa tu hayo ndiyo mapenzi kamilifu ya mungu usiomba iambatane na wakati wako omba iambatane na wakati wa mungu mapenzi yako yatimizwe mungu duniani kama ilivyo binguni ninaomba hivyo kila siku sasa nakwambia hiyo sala ya bwana ni ya tupe leo riziki yetu ya kila siku si takuwa na wasiwasi wa siku ya kesho nitunze leo bwana tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe watukosao mapenzi yako yatimizwe duniani kama ilivyo binguni amen ninataka mapenzi yako mungu si yangu nataka niwe mtu mwenye kina katika waibrania kifungu cha nane ninapenda hii inasema roho mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama kwa hivyo haya ndiyo niliyopata hapo sitaki kuacha mktadha wake lakini hivyo ndivyo alivyonionyesha mungu ukijiangalia mwenyewe kama hema kwa sababu biblia inasema kwamba sasa tu hema ya mungu tu nyumba ya mungu na naishi ndani yetu na kama vile lile hema la gano la kale lilivyokuwa na sehemu tatu sisi pia tuna sehemu tatu tuna roho mahali patakatifu pa patakatifu ambapo anaishi mungu tuna nafsi ambayo inaweza kuwa kama pale mahali patakatifu lakini si patakatifu pa patakatifu na kisha tuna mwili ambaye ni ile sehemu ya nje na anasema njia patakatifu pa patakatifu mahali pakina zaidi kumefunguliwa wazi hadi ile sehemu ya nje ya hema haitambuliki tena kama taasisi kwa hiyo kile ninachopata kutoka hapa ni kwamba alimradi ninamruhusu mtu wa nje kunitawala basi sitafurahia utukufu wa kuishi katika roho na kuenenda katika roho wa mungu nafaa kuacha kumwangalia huyu mtu wa nje ikiwa nitakuwa na kina na kuishi katika mtu wa ndani si vigumu kwenu sivyo hema sehemu tatu sehemu ya nje ndani patakatifu umenipoteza ah, unaona ikiwa nimewapoteza basi inamaanisha kuna mengi hamyajui na mnapaswa kutafuta kuyajua baba mwana roho mtakatifu mungu mmoja watu watatu oi mtu mmoja sehemu tatu roho nafsi mwili roho sehemu ya ndani zaidi na mnajua nini hasa maisha yetu halisi ni yale maisha ndani yetu si yale maisha yanayotuzunguka ni yale maisha ndani yetu ukiwa na mengi ya sahihi yanayoendelea ndani yako yale yanayoendelea karibu nawe si muhimu vile hiyo imanishi huyafurahii na kuyapigia makofi lakini unaweza kuyapitia vizuri na bado ukawa na maisha mazuri amen zaburi moja moja inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki na hisia zetu ya mkini ni moja ya vitu visivyo haki zaidi ambavyo hatupaswi kufuata ushauri wake. Wangapi na zaidi? Hepu hapo sawa nani amewahi kujiingiza kwenye shida kubwa kwa kufuata hisia zake sawa, sawa. wa inaonekana wa. E kana kwamba kundi linalofaa ujumbe huu kwa wakati unaofaa warumi nane, nane? nitawambia kitu ambacho ndicho kitu cha thamani nilicho nacho ni yale ninayojua yale ninayojua katika neno la mungu na hicho ndicho kitu cha thamani zaidi kwenu muda ule mnaotumia hapa usiku wa leo ndiyo njia ya thamani ya kutumia muda wenu warumi sura ya nane kifungu cha 8 wale wa mwili wakifuata tamaa na misukumo tunaongea kuhusu misukumo ya kihisia hatari za kufuata misukumo wale wanaofuata tamaa na misukumo ya mili yao hawawezi kumpendeza mungu au kukubaliwa naye sasa hiyo haimaanishi kwamba mungu amewakataa inamaanisha tu kwamba tabia haziwezi kukubaliwa na mungu kwa sababu anajua hazita leta baraka tunazotaka. Mwetu. Hatuna haja kuishi watu wakila kwa wakila msukumo siku moja nilikuwa kwenye duka moja la fanicha nikinunua fanicha fulani na kulikuwa na sahani lililojaa biskuti sasa sielewi kwa nini kuwe na bakuli la biskuti katika duka la fanicha lakini zilikuwa hapo moja ya maduka ya viatu ambayo mimi huenda wanagudulia kubwa la biskuti ni kama nimeenda kununua viatu na kila ninapoenda huwa wanasema ungependa kununua biskuti? la sitaki biskuti zozote je ungependa kubeba biskuti nyumbani la sitaki kwenda na biskuti zozote nyumbani mbona upendi biskuti? kwa sababu ni kila zile biskuti nguo zangu zitakuwa ndogo na ni muhimu kwangu ikiwa kuliko zitakua kwangu kula biskuti tunalipa garama kubwa kwa ule utamu wa muda mfupi tu kwa hiyo nilikuwa kwenye lile duka kwa muda mfupi si mrefu sana na nikapita karibu na sahani la biskuti na sahani lote la biskuti lilikuwa halina kitu na ninaweza kukuhakikishia kila aliyepita karibu na hapo alichukua biskuti kutokana na msukumo na kuzila na baadaye hakukumbuka kama amekula biskuti sasa niangalieni mnapaswa kuanza kufanya mambo mengine kwa makusudi si kwa msukumo ikiwa mtakula basi tambweni kwamba mnakula nini tambweni mnachokula kina nini na msile ikiwa kweli hamtaki kula msinunue vitu kwa msukumo usiende kwenye mall kuchukua miwani ulizoagiza wiki iliyopita na kuishia kwenda nyumbani na mzigo mkubwa wa vitu ambavyo kwa sababu vilikuwa na punguzo la asilimia sabini na tano na sasa una vitu hivi vyote nyumbani je umewahi kwenda nyumbani na mrundi wa vitu na kisha kuhudhika kwa sababu shartu vifungwefunguesasitabidi mm, hivi vitu vyote natamani je umewahi kununua kitu kwa sababu kilikuwa kinapendeza kikiwa ufikapo kwako na mahali mimi napenda vipuli na kwa hivyo nakumbuka siku moja nilinunua jozi la vipuli vizuri sana na vya kipekee si kuwa na nguo zinazoendana na vipuli hivyo niliviwekwa kwa miaka mitatu kisha nikampa mtu mwingine Siku vivaa hata mara moja huwezi kununua kitu hechi kwa sababu ni kizuri au kinang'aa au kinapendeza tunahitaji kufikiria je nina kazi nacho hiki nina nguo zinazoendana na hiki ninakitaka kweli niko tayari kulipia unaona unapoandaa chakula unapoenda mahali palipoandaliwa chakula inafurahisha sana kukaa hapo na kuhudumiwa niletee kile niletee hiki niletee kile niletee hiki lakini tazama kisha bili inaletwa hivyo ndivyo ilivyo tunapoandalia mwili zile biskuti huonekana mahali sawa hebu nisome andiko moja lingine la mwisho juu ya msukumo na ninalipenda hili —yohana sura 21 ninawahimiza kutotenda mambo ya msukumo lakini kufikiri kwanza hebu kawa ufikirie mchungaji mik ambaye amekuwa hapa akinisaidia kidogo na baadhi ya vitu vya ibada nimetambua kwamba baadhi ya mambo ninayomuuliza yeye hunijibu mara moja na kisha mambo mengine ninayomuuliza hu hupenda yawazie kwa dakika moja jana nilimuuliza kitu na hata akasema unajua nini mimi sifai kujibu swali hilo sasa huyo ni mtu mwenye kina unaona watu wengine waulize kitu hebu nikwame vile ninavyoona hawakuwa nafununu hata unaongelea nini tunapaswa kusubiri kidogo mtu anapotuuliza swali na tuone ikiwa tunajua kiasi cha kujaribu kuwajibu na ikiwa huwezi kujibu sema tu sioni kama nafaa kujibu swali Yohana 21 yesu aliwatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake kwanzia kifungu cha kwanza kinasema baada ya hayo yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya tiberia naye alijidhihirisha hivi simoni petro na tomaso aitwaye pacha na nathanieli wa kana ya galilaya na wana wa zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja simoni petro aliwaambia sasa hebu pateni picha hii naenda kuvua samaki alama ya mshangao <laughs> ninapata picha kwamba wote walikuwa wamekaa pamoja na akainuka gafula na kusema naenda kuvua samaki na wakasema sisi nasi tunakwenda nawe alama nyingine ya mshangao sasa unajua yesu alikuwa amekufa na kufufuka na nadhani hawakujua kipi kingine cha kufanya na kwa hivyo kihisia nadhani petro aliwaza nitarudi kuvua samaki hiyo ndiyo kazi niliyokuwa nikifanya nitaenda nifanye hivyo kwa hivyo wakatoka na kuingia ndani ya mashua na usiku mzima hawakupata kitu <laughs> napenda sana hapo <laughs> hawakupata kitu kutokana na uamuzi wao wakihisia hawakupata kitu Tuko pamoja hawakupata kitu wale wanafunzi walivyo usiku kucha walikuwa wamechoka sana hawakupata samaki kwa sababu walikuwa hawavui mahali penye kina cha maji <laughs> sasa hawa jamaa wa jujuu walifanya maamuzi ya kihisia na hawakupata samaki wowote sasa tazama hii kifungu cha asubuhi kulipokucha yesu alisimama ufuoni lakini wanafunzi hawakujuwa yakuwa ni yesu na nataka mwangalie kifungu cha tano kinasema mengi sana basi yesu akawaambia wanangu watoto hakusema wanaume hakusema wanafunzi aliwaita kulingana na tabia zao zilivyokuwa wanangu watoto mna kitoweo mna samaki wowote je mmepata samaki wowote wa kulia na mikate yenu <laughs> je alikuwa nasema nini je hili linawafaa chochote je hili linafaulu la wakasema naye akasema tupeni nyavu zenu upande wa kuliwa mashua na mtapata samaki <laughs> kwa hivyo huenda baadhi yenu mmesumbuka katika maisha yenu kwa sababu mlifanya maamuzi yenu wenyewe na mkakuta mmetupa nyavu zenu upande wa mashua usiyofaa <laughs> huenda umeamua utayafanyia nini maisha yako na tayari umeondoka kwenda kujaribu kufanya hivyo huenda umeamua ni wapi utafanya kazi na umeenda kufanya hivyo unaichukia kazi hiyo huipendi hata sio uliitwa kufanya lakini unapata pesa nyingi huko na kama tujuavyo pesa ni kila kitu nyinyi mnaochukia kile mnachofanya katika maisha kwa nini msichukue hatua ya kijasiri ya imani na kwanza kufanya kitu mnachofurahia hata ikiwa haileti dola za kutosha huenda itakuwa bora zaidi kubadili mtindo wa maisha yako kidogo na ufurahie kufanya kile unachofanya usifuote hisia na kumuoa mtu ambaye sie kwa sababu tu unaogopa huenda utapata mtu yeyote ingekuwa bora kukaa miaka mingi zaidi ukiwa peke yako kuliko kufungwa na mtu ambaye huwezi kumvumilia amen hacha kununua vitu isivyoweza kuvilipya ukifanya hivyo huuutakuwa na haja ya kutetemeka kila saa simu inapolia ukishangaa ikiwa ni mlipaji bili mkusanyaji madeni anza kuvua upande ule wa mashua unaofaa